Kuanzia raia wa kawaida hadi wanajeshi wamepanga foleni kwenye eneo moja la uchoraji tatoo nchini Ukraine, huku vita vikiendelea. Wengi wamefika eneo hili kuchora tatoo zenye picha na maneno ya kizalendo kwa nchi yao. Na fedha zinazopatikana kupitia uchoraji huo zinakwenda moja kwa moja kwa wanajeshi wa Ukraine, ikiwa ni sehemu ya michango yao kwa jeshi lao. Mwanajeshi mwenye umri wa miaka 20 ambaye hakutaka jina lake litajwe amechora tatoo kwa mara yake ya kwanza. Tatoo yake mpya ambayo ni maalum kwa kikosi cha Azovi cha Ukraine na wapiganaji wa kundi hilo, ambao wengi wao wanashambuliwa katika kiwanda cha chuma katika mji wa bandari uliozingirwa na Mariupol, wakiwemo marafiki zake wawili. Mchora tatoo Zenia mwenye umri wa miaka 27 alisema ameona ongezeko kubwa katika uchoraji wa tatoo za kizalendo kutoka kwa wateja wake, ikiwa ni pamoja na kutoka kwa watu wengi wa kwanza. Yes, люди, которые первая татуировка. Kuna watu walibadilishwa na vita, wakaanza kuchora tatoo. Na tatoo hizo ni za kizalendo. Uvamizi wa vita kati ya Ukraine na Urusi vimechochea kumiminika kwa uzalendo wa Ukraine na kuibua tofauti ya wazi kati ya maisha walioishi kabla ya mzozo huo na umoja ambao wamehisi baada yake. Niliamua kuchora tatoo hii kwa sababu ninaipenda sana nchi yangu. Kwa hivyo tatoo hii imebadilishwa kidogo. We escaped from Kiev for 1 month with my family. Tulitoroka kutoka Kiev kwa mwezi mmoja na familia yangu kwa sababu tuliogopa sana vita vilivyoanza, na kisha tukarudi na nikaelewa kwa wakati mmoja inakuaje moyo unapovunjika. Kwangu ilikuwa haina maana kuondoka Kiev, na ndio maana niliamua kuweka jina la jiji ninalolipenda zaidi duniani kwa kumbukumbu tu. Now just for memory of this. Tangu vita kuanza, idadi kubwa ya watu wametoa huduma zao kwa hiari katika juhudi za vita vya Ukraine kwa kutoa michango kwa wingi kwa kikosi cha jeshi la nchi hiyo. Vita hivyo ambavyo vimeanza Februari 24 bado hatima yake haijajulikana, licha ya mazungumzo kufanyika ya kuzitaka pande zote mbili kusitisha vita hivyo ambavyo vimegharimu maisha ya watu kwa kusababisha vifo na wengine kukosa makazi. Asiye Gamba, Mwanzo TV.